Mtazamaji Matukio Daima, tukukaribisha katika kipindi hiki cha Tanzania Leo, na kipindi hiki ni kuweza kuangazia shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na Watanzania, lakini pia serikali nini inafanya kuhakikisha kuwa inawajibika kwa wananchi wa Tanzania. Pamoja nayo kwamba tunaangazia shughuli mbalimbali za vikundi mbalimbali ambavyo vimekuwa zikifanya na kuona kuwa shughuli hizo zinasukuma mbele gurudumu la taifa na wao wenyewe wanufaika katika shughuli hizo ambazo wanazifanya. Mimi hapa ni Francis Godwin, ndiye ambaye nakuongozea kipindi hiki cha Tanzania Leo kwa siku hii ya leo, lakini hapa ninao viongozi wa umoja wa mafundi simu, wauzaji simu, mafundi kompyuta na wauzaji kompyuta, halikadhalika mafundi TV ndani ya mkoa wa Iringa, ambao wao kwa pamoja wameamua kuweza kurasimisha shughuli hii ya ufundi kuwa ni shughuli rasmi ambayo inatoa ajira kwa vijana, ambayo inatoa ajira kwa makundi mbalimbali, na mwisho wa siku kupitia kundi hili kuona kuwa wananufaika na teknolojia ambayo wamekuwa wakiifanya kupitia ufundi wao. Sasa kama hivyo ndivyo, ninaye mwenyekiti wa umoja huu Bwana Daudi Sebastian Mlenge, karibu sana. Asante sana. Tunashukuru sana kwa kuweza kupata fursa hii kuja hapa kwenu Matukio Daima. Tunashukuru sana. Asante. Lakini pia Bwana Daudi Mlenge kaongozana na kamati ya nidhamu ambayo atakwenda kujitambulisha. Karibu. Mimi naitwa Isaac Msambwa, ni katibu katika kamati ya sheria na nidhamu. Ndio. Asante. Mimi naitwa Simon Joseph, ni mjumbe wa kamati ya nidhamu. Mimi kwa jina naitwa Ibrahim Sindani, ni mratibu, ni sehemu pia ya kamati ya nidhamu. Kama hivyo ndivyo basi, hawa ni viongozi kamati tendaji ya uhamasiki ambayo imeanzishwa na imeanza kufanya kazi rasmi. Na tuje labda kwako mwenyekiti, wakati gani mlifikiri kuweza kuwa na umoja huu? Nashukuru ndugu mwandishi wa habari kwa swali lako zuri. Kwanza, huu umoja sio mpya. Ni umoja ambao ulianza miaka 7 iliyopita. Sababu umoja huu ulianza tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2019. Ilikuwa chini ya mwenyekiti Sati. Kwa hiyo baada ya umoja huu kuanzishwa, tukaona tuboreshe zaidi. Ulikuwa unaitwa UMASI, Umoja wa Mafundi Simu Iringa. Lakini baada ya uchaguzi ambao tumefanya miezi mitatu iliyopita, kwa hiyo sisi ni kama tuna miezi mitatu katika uongozi wetu sisi. Kwa hiyo tukaona kuna mapungufu fulani ambayo yatasababisha sisi tusiendelee. Kwa hiyo tukaona kwanza kuna vitu vya msingi vya kujinavyo. Kwanza tutambulike serikalini ili watujue kabisa, na tutambulike pia kwa jamii. Kwa hiyo cha kwanza tukaona ni bora tukasajili kwanza kikundi chetu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi uhamasiki tumesajili rasmi na ni kikundi ambacho kinajulikana serikalini. Na ndio maana tukatoka kwenye uhamasi tukupeleka kwa uhamasiki, kwa sababu pia uhitaji wa watu uko umeongezeka. Kwa hiyo ilikuwa ni mafundi simu tu, lakini tukaongeza wauzaji na mafundi kompyuta pia kwa ujumla. Okay. Na wakati mkianza mwanzo kabisa 2010 mlikuwa na wanachama wangapi? Au waanzisho walikuwa ni wangapi? Mwanzo kabisa wakati tunaanza wanachama walikuwa hawazidi 100. Na nikisema kwa hawazidi 100, hata mkifanya kikao watu walikuwa hawaji kwa wingi kwenye umoja, kwa sababu ulikuwa bado haujakaa vizuri. Ili umoja utambulike ni lazima pia ujulikane serikalini, ili pia mpewe na taratibu na sheria za kuendesha umoja wenu. Kwa hiyo wanachama walikuwa ni wachache sana, walikuwa wazidi 100. Lakini baada ya uongozi huu kuingia madarakani, cha kwanza tukasema ili tuwalete wanachama pamoja, ni lazima tuhakikishe kwanza tunasajili wanachama, wajue sasa chama kimesajiliwa, na lazima tuwe tunajua kabisa idadi kamili ya wanachama. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza tukasema ndani ya miezi mitatu tumekuwa tuna mafanikio sana makubwa, kwa sababu tumeweza kusajili na mpaka sasa hivi tuna wanachama zaidi ya 300 ambao wameisha jiunga na uhamasiki.
Na sifa za kujiunga na uhamasiki ni zipi hasa? Ili uwe mwanachama wa uhamasiki, cha kwanza ni lazima uwe ni muuzaji halali wa simu, uwe fundi simu au kompyuta, na ufuate taratibu zote za uhamasiki na miongozo ambayo tumejiwekea baada ya kuamend ile katiba yetu. Hiyo ndio sifa ya kuwa mwanachama wa uhamasiki. Sasa kwenye nyie ni mafundi simu, lakini nafahamu kwamba wapo waraji ambao watumiaji wa simu. Hawa mmeweka katika kundi gani? Na kama watahitaji labda kuingia katika umoja huu, vigezo ni vipi, ukiacha hivi vya nyie waanzilishi, kwa sababu tunaona vyama mbalimbali na wapenzi wao? Ndugu mwandishi, kwanza lengo la kutengeneza umoja huu tuliona kwanza tubaki kwenye tasnia yetu sisi ya TEHAMA. Tusitoke nje ya TEHAMA, kwa sababu hata huko ndani umoja kuna watu wana vikundi vyao mbalimbali vya kijamii. Lakini tukasema ili tuheshimishe na mafundi tuheshimike, wauza simu tuheshimike, mafundi kompyuta tuheshimike, basi tutengeneze kitu ambacho kitakuwa katika tasnia yetu sisi ya TEHAMA. Kwa hiyo ndio maana tukaweza kutengeneza. Na kwa mfano juzi kuna mwanachama wetu Mungu amrehemu kwa alipo, ndugu Atanas, ambaye naye alikuwa ni mmoja ya wajumbe ambao walipigania sana kuweza kuhakikisha umoja huu unakuwa, alifariki au alipoteza maisha. Kwa hiyo sisi kama umoja tulishikamana kwa hali na mali kuhakikisha tunaubeba ule msiba, na hakika baada ya ule msiba watu wengi sana walitamani sana kujiunga na umoja. Baada ya ile tukio watu wengi sana walitaka kujiunga, lakini walikuwa hawakizi pia vigezo, sababu sisi tunadili na watu wa TEHAMA, mafundi simu, wauzaji na mafundi kompyuta. Naamini kwamba kama Atanas aliweza kupambania sana kuweza kuanzishwa kwa umoja huu, ilikuwa ni nguzo ya umoja, na kama ilikuwa nguzo ya umoja, na ndio sasa umoja umeanza. Juzi tumeshuhudia uzinduzi rasmi wa katiba, ndio maana ndio kwanza umoja sasa ndio umeanza rasmi. Na yeye kama labda angelikuwepo, angelikuwa miongoni mwa viongozi kamati kuu. Sasa kwa sababu umezungumzia mtu ambaye alinuia sana kuona kwamba umoja huu unaanzishwa, mafundi simu na wauzaji simu mnaheshimishwa, japo dakika moja pate nafasi ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yake, kila mmoja kuomba kwa imani yake, ili aendelee kuombea umoja huu huko aliko, na sisi tutambue thamani yake Bwana Atanas. Tunasema Atanas, tulikupenda lakini Mwenyezi Mungu akupenda zaidi, jina lake lihimidiwe, na upumzike kwa amani. Sasa nini baada ya hapo, mmeweka mkakati gani kuhakikisha kuwa sasa mnatumia fursa hii ya teknolojia kuweza kusonga mbele zaidi? Nashukuru sana mwandishi kwa swali zuri sana. Lengo la huu umoja au madhumuni ya huu umoja, kwanza tunataka tu usiwe ni Iringa, tunataka sisi tuwe ni mfano kwa mafundi simu wote wauzaji Tanzania mzima. Na ndio maana hata ukija kwenye madhumuni makubwa na malengo ya umoja wetu ni tuweze kusaidiana wakati wa shida na raha. Moja ya madhumuni. Kwa mfano kwa Atanas ilikuwa ni moja ya jukumu letu wakati wa shida. Lakini pia wakati wa raha ni kama baba sherehe na msiba. Sherehe hapa kwenye sherehe sisi tunahusika kwenye issue ya send off na harusi, kama ni mwanachama anaoa au anaolewa. Lengo ni kufanya tuwe na umoja. Kwa nini tunasema hivyo? Tunataka ikitokea baba mwanachama anaolewa au anaoa, ni kwamba Iringa nzima inajua kabisa kweli kuna mwanachama wa uhamasiki anaolewa au anaoa. Yaani watambue kwa matendo yetu ambayo yatakuwa ni matendo mazuri. Pia kuna matendo ya huruma. Sidhani kama katika
Tanzania kwa upande wa mafundi labda kuna kipindi wameshajiwekea miaka fulani, lakini sisi tumeweka kwamba kila baada ya mwaka mmoja tutakuwa na matendo ya huruma mara 2. Kwa hiyo sisi kama sisi tutakuwa tunarudisha kwa jamii kile ambacho tumekipata kutokana na jamii. Hapa tutakumbuka labda watoto ambao wasiojiweza, yatima, tutakuwa sisi tunarudisha kule kwa jamii. Lakini lengo kubwa la huu umoja, ndugu mwandishi, lengo kubwa sana ilikuwa ni kuwa na bei elekezi. Bei elekezi. Kwa sababu wateja walikuwa wanatoa malalamiko sana. Labda wanafungiwa kitu ambacho sicho, wanaibiwa vitu vyao, wanasema mafundi ni matapeli. Kwa hiyo sisi tukasema tutengeneze hichi kitu ili kuwe kuna bei ambayo kila mteja akienda mahali ataikuta bei ni hiyo hiyo. Sawa? Kwa hiyo mteja sasa kazi yake ili ajiridhishe anaweza atakadai ID ili kujua kwamba huyu mtu ni halali au sio halali kunifanyia hii kazi ya ufundi. Kwa sababu mafundi wetu wote sisi watakuwa na vitambulisho official. Na pia ni kuepuka wale vishoka ambao mtu akishafika anasema mimi ni fundi, ndio kamkuta dukani anasema ni fundi, kumbe sio fundi. Mwisho wa siku badala ya kuitengeneza simu ya mteja anachomoa betri, anachomoa mashine. Kwa hiyo inafika mahali hata wateja wanakuwa hatuamini tena. Wanasema kupeleka kitu kwa fundi kinakuwa hauwezi kukipata. Imefika mahali sasa hivi mteja akiacha simu yake hakuamini, inabidi aisimamie. Sisi kwa Iringa tunataka iwe ni tofauti. Yaani hata wateja wengine iwe ni kimbilio. Sio unapeleka, ilikuwa zamani kuna fundi kuna muuzaji simu simtaji, kwamba unapeleka simu ya zamani zilikuwa Siemens, unakuta inamuitwa Nokia. Unapeleka Nokia unakuta inamuitwa, anakubadilishia nani. Ukipeleka iPhone unakuta nani Tecno. Kwa hivyo hiyo haitakuwepo. Kwa sisi ndugu mwandishi tunakuhakikishia pia haitakuwepo, lakini tunataka watu wajifunze kupitia sisi. Kwa sababu tumeanza sisi, sio umoja wa kununua Isa. Naomba utambue hilo, sio umoja wa kununua Isa. Sisi tunajiendesha, ukiangalia ibara ya 8 kwa ada, mchango na miradi mbalimbali. Kwa hiyo mpaka tunakaa hapa sasa hivi tunajiendesha kwa ada na michango, lakini kuna miradi mbalimbali ambayo hiyo sasa itabidi tushirikishe baadhi ya wadau mbalimbali wa maendeleo. Sasa tukifanya kitu hichi, hata watu wengine pia itakuwa ni rahisi kutuiga sisi, kwamba hawa watu wametumia ada yao, michango na akili zao sawa za kuwashirikisha watu mbalimbali kwa ajili ya kupata msaada. Sasa ulizungumza mwanzoni kuhusu ID. Hizi ID mwanachama anapata kwa kununua au bure? Kwa upande wa ID, mtu kupata ID kwanza ni lazima uwe umetimiza vigezo vya kuwa mwanachama. Kwa hiyo ada ni shilingi 20,000. Kuna ada ya mwezi ambayo shilingi 5,000. Alafu kuna t-shirt 10,000 na kitambulisho 5,000. Kwa hiyo ili kukizi kupata kitambulisho ni lazima uwe mpitia mlolongo huo ndio uweze kupata kitambulisho na kuwa mwanachama wa umasiki. Tukishamaliza hii, kwa hiyo kila mwezi tutakuwa tunatoa shilingi 5,500. Okay. Sasa nilikuwa naangalia hapa kwamba mmesema na wanachama wangapi? Sasa hivi tuna wanachama zaidi ya 320. Tuchukulie 300 tu. Nyinyi mna wanachama 300. Na mmesema mna utaratibu wa kupeana nani ID. Lakini ID si utambulisho ambao mtu anaweza akawa na uhitaji kuweza kujua. Mtu akija kutaka huduma dukani kwako, amekukuta muuzaji, hana sababu kuuliza wewe ndio muuzaji. Umefika nyumbani kwangu, mimi ndio mwenye nyumba. Sasa ili kuweza kumsaidia labda mteja anayekuja kujua kwamba hii kweli ni sehemu ya huduma, mnaonaje sasa mkaanzisha utaratibu wa kutoa logo maalum, yani maduka yote ya uzaji simu ambazo ni wanachama wa Uhamasiki, mafundi wote ambao wamerasimishwa na Uhamasiki wapo kwenye umoja wenu, mnawatambua kwamba kukawa na alama kubwa tu, bango kubwa tu ambalo linabandikwa fundi wa Uhamasiki, ili mteja aende kwa fundi wa Uhamasiki ambaye bango linaonyesha kwamba huyu ni fundi wa Uhamasiki. Kwenye ile bango ambao mnaweka kunakuwa na sahihi ya mwenyekiti ambayo mtu hawezi kufoji kutengeneza
bango kama hilo na mkamchaji, labda mnaweza mkawa na bango la futi moja, mnaweza kawa na bango la futi moja au mita moja tu, mita moja ambalo bango la mraba mtu akaweka kama ukutani. Baadaye kupitia ile bango mtu ataona kwamba hapa, yani hana sababu ya kuuliza wewe ni ukuta ndani, kwa sababu ni ukuta ndani wewe si ndio umemwajiri. Kwamba ile eneo lote wanaokuwa mle ndani ni mafundi ambao wana ithibati ya uhamasiki, na mkachaji labda kila bango moja, kila fundi moja, sababu ni bango ambalo litamtangaza. Mnaweza mkaweka labda Abu fundi simu wa uhamasiki na namba zake za simu pale, sinatangaza biashara yake, lakini na nyinyi mnatangaza uhamasiki, mmeirasimisha mkasema kila bango moja ambalo nakuwa bango labda quality, kwamba nyinyi mkachaji kila bango moja shilingi 50,050, kikawa ni chanzo cha mapato kwa umoja huu, ambapo kwa wanachama 300 tu tunazungumzia kwa mwaka, mkawa mnafanya kila mwaka mnabadilisha, kwa mwaka shilingi milioni 15. Hamuoni kama inakuwa mapato yenu ambayo ni mapato ambayo mnaheshimisha kazi yenu, mnawasaidia waraji kuweza kuwatambua, na mwisho wa siku kwamba mnaondoa lawama, na wale wengine hamtatumia nguvu kuweza kuwafukuza. Yani wale vishoka watakuja tu kujiunga na umoja, kwa sababu wanaona maduka yao wao waendi, watu wanakuja kwenye maeneo rasmi. Fundi simu au uhamasiki, fundi simu au uhamasiki, na nyinyi mkatumia vyombo vya habari kama hivi Matukio Daima, kwamba wateja wetu tunaomba muende kwa watu wenye ofisi zao zenye nembo ya uhamasiki. Tayari kwamba hamna huyu sasa ambaye anataka kuja kuwa huyu fundi simu wa mtaani ambaye anachafua tasnia yenu, kwamba akaingia huku moja kwa moja. Ni ushauri tu, kama mzuri mnaweza mkauchukua, kama mbaya tuendelee. Baba mratibu, kama twende kwa mratibu kwanza. Ndio mheshimiwa ndugu mwandishi wa habari wa Matukio Daima. Ndio. Kwanza tunashukuru kwa ushauri huo. Na niseme ni jambo jema. Na tumelichukua. Mimi kama mratibu niseme tumelichukua, tutalifanyia kazi. Lakini kama uhamasiki, ndio maana tunatumia kama hivi vyombo vya habari, bado tunaendelea kutoa elimu. Ndio. Kwa sababu bado tupo kwenye michakato na tuna mazuri mengi kama uhamasiki, kwa sababu uhamasiki pia sasa ni fursa. Ni fursa ambayo naamini kwa namna tunavyokwenda watu wengi tu wataikimbilia. Kwa sasa kwa tulichoanza nacho kwa sasa, tumeanza kwanza na ID. Tukiwa na maana kwamba tunapoendelea kutoa elimu hivi, kuna wateja ambao naamini wakifika ofisini wanaweza wakauliza kwamba tunasikia kuna kitu hiki, na tuliambiwa tukikukuta una ID utakuwa basi wewe ni fundi kweli. Hebu wewe utuonyeshe hiyo ID kama unayo. Inaweza kaendelea kusaidia wakati tunaendelea kufikiria hili ambalo umetupa kama wazo. Kwa hiyo yote tunafanyia kazi. Okay. Tuje kwako mwenyekiti wa nidhamu Bwana Isaac Msambwa. Naam. Mnadhibiti vipi sasa nidhamu ya hawa wanachama wenu ambao wameshajiunga, na wale ambao hawajajiunga wanabanwa na sheria ipi? Asante. Katika kudhibiti nidhamu katika umoja wetu, sisi tuna katiba ambayo ni sheria mama ambayo inatuongoza, ambayo tumejitungia wenyewe, ndio ambayo inatuongoza katika namna ya kudhibiti nidhamu. Kwa hiyo katika kudhibiti nidhamu tunazingatia katiba na sheria ambazo tumejiwekea, kuhakikisha kwamba kila mtu hatoki nje ya utaratibu ambao tumejiwekea wa katiba. Tuje kwako Bwana Simon Joseph. Kuna wale ambao sasa hawatafuata nidhamu. Nini wajibu wa hii kamati yako ya nidhamu? Tulio ni kwamba kwa sababu wanachama wote wanajua sheria hizo jitungia ambazo ndio ndogo na katiba. Sasa yule ambaye atakiuka, atatoka nje ya sheria, kuna adhabu atapewa. Ambazo tayari tumeziainisha kwenye vifungu na tulikubaliana wote kwa umoja. Kwamba namba moja, hatapata huduma yoyote kwa muuza kioo au kwa fundi mwenzake, kwa sababu tunaishi kwa kutegemeana. Mimi unaweza kuwa na idea ya kutengeneza kitu fulani, afu kitu fulani sina idea nacho. Kwa lazima niombe support kwa fundi mwenzangu tuweze kufanya kazi kwa ufanisi. Sawa sawa? Sasa kama mimi nimeshakosea, tunakuadhibu kwa sheria tulizotunga wenyewe, tukakubaliana nazo kwamba hutapata huduma kwa fundi mwenzako yoyote, hiyo fundi
na utapata huduma ya kupata kioo chochote kwa muuza vioo. Kwa tukifanya hivyo, kila mmoja ambaye hatakuwa anapata sheria atarudi. Kwa nini? Atakosa mapato, ataishije na familia yake. Na sasa kwa mfano yule ambaye amejiunga na umoja huu ananufaika vipi kwa kupitia umoja huu? Kwa sababu kuna bei elekezi ambayo labda inaweza ikawa kuna bei elekezi kwa ajili ya mafundi. Fundi badala ya kwenda kuagiza kifaa Dar akaagiza Iringa kwa bei ya Dar. Sasa ili labda aweze kuwa ni fundi ambaye yupo kwenye umoja wa Masiki, ni lazima awe na kitambulisho. Yule mwenye kitambulisho anakuja kupata huduma, na huyu ambaye hana kitambulisho anakuja kupata huduma kwenu ya kioo ama simu ama nini, bei zinatofautiana. Kwanza utaratibu uliopo ni kwamba fundi kama fundi tunamtambua sisi wa Masiki, lazima una ID. Kama una ID wewe sio wa kwetu na hutapata huduma popote pale. Hata kijana pesa hakuna huduma atakayopata, kwa sababu tunapokwenda sasa hivi ID ndio itatumika kufanya kazi na wenzako, matakio na kufanya ufundi pia. Kama una ID wewe sio mwanachama, tukutambua, hutapata huduma yote. Kwa sisi ambao hawana kadi, sisi sio wa kwetu, hawatapata huduma. Ndio tunapokwenda. Tunapenda kusimamia hilo kwa sababu kuliingia wingi jingi sana la vishoka ambao wanaharibu kazi. Mpaka mafundi sisi wote tunaonekana wahuni, hatuheshimiki, hatuthaminiki. Sasa tunaonekana matapeli. Kama tulitoka kuzungumza wajumbe waliopita, kiongozi, mwenyekiti na wengine wajumbe wananyofolewa vitu. Wewe unatoa ushuhuda hapo. Hujatamka ni fundi gani huko. Lakini wanapeleka kitu, ana imani kwamba atasaidiwa kitu kitoke bora. Lakini changa alivyopeleka labda ina tatizo la mic, linarudi sasa tatizo la iwaki. Simu analeta inawaka. Inarudi sasa iwaki. Wakiulizwa nini anakuwa mkali. Kwa nini? Hawa ni mafundi vishoka ambao kwanza namba moja hawana nidhamu na kazi, hatuwataki. Kutokana na sheria tulizoziunda, mafundi vishoka hatutakuwa nao, wataondoka wenyewe. Watabaki wale walionyoka, ili kazi yetu ionekane bora, kila mmoja aithamini mpaka serikali. Sasa mwenyekiti, kama ikionekana kwamba anayefanya udokozi ni mwanachama, anayeharibu sifa ya Umasiki ni wanachama, mmeweka taratibu gani kuona kwamba mnaondoa kwenye umoja? Kwanza au mnawabana kwanza kwa mujibu wa sheria katiba? Kuwa na ID, hiyo ID sio yako, ni mali ya Umasiki. Kwa hiyo kama utavunja kanuni na miongozo ambayo tumejiwekea kama alivyosema watu wa sheria na nidhamu, sisi jukumu letu ni kurudisha ile ID ndani ya Umasiki. Kwa hiyo utabaki wewe kama wewe. Kwa hiyo wewe hautapata tena zile huduma muhimu, kwa sababu faida yake nyingine sio tu kuwa mwanachama, pia hata wategemezi wako pia ni wanachama wa Umasiki. Kwa mfano, ili uwe mwanachama wa Umasiki, kuna wale wategemezi wako ambao tumeshamweka. Ni wewe mwanachama mwenyewe, sawa? Ukipata shida yoyote, kama ni sherehe, kama ni msiba kwa mwanachama, ni shilingi 10,000. Umasiki unatoa 10,000 kwa kila mwanachama. Kama ni baba mama kapata shida, tunatoa shilingi 5,000. Kama ni watoto ni 5,000 kwa kila mwanachama mmoja. Sisi tuko kwenye sherehe, shida na ugonjwa. Kwa hii ni fursa ya vijana kuweza kuheshimika, especially kwa mafundi upande wa Iringa. Kwa hiyo sio tu ni issue ya bei, bali hata sisi katika jamii yetu tuheshimike. Okay. Twende tumalize na mratibu kwanza. Nataka kufahamu sasa mratibu kwamba ili huyu mwanachama aweze kujiunga na Umasiki, sifa yake kubwa kuwa na kitambulisho tu, au kuna usaili ambao mnaufanya kuweza kujiridhisha kwamba huyu kweli ni mwanachama, ana ujuzi wa fundi simu? Kwa sababu hata mimi naweza nikaona maisha magumu kwamba nikaingia kwamba na mimi fundi simu, nikapitia kitambulisho hicho kwa ajili ya kuweza kufanya kuchafua. Ndio mtu ana nembo ya Umasiki, ana kitambulisho cha Umasiki, lakini kazi anazofanya hazina ubora. Kwanza nikutoe hofu ndugu mwandishi wa habari, na nishukuru pia kwa sababu Umasiki kwanza inao viongozi imara, na Umasiki ina dira, na tuna malengo tuliojiwekea, na ziko sifa ambazo
nitakuomba kama utaniruhusu baadhi nizisome. Nisome tu. Ambao hizi ni sifa za kuwa mwanachama. Kwanza moja, mwanachama wetu anapaswa awe na umri usiopungua miaka 18. Na hii nafikiri imekaa vizuri kabisa. Tunaweza kumtambua sasa kwamba huyu ana sifa za kuwa mwanachama wetu. Lakini ukienda 2, anapaswa awe na akili timamu. Namba 3, awe mwenye nia na awe tayari kuwa mwanachama. Ukienda namba 4, awe tayari kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za kikundi. Ukienda namba 5, awe tayari kulipa kiingilio pamoja na ada ya wanachama ya kila mwezi. Ukienda namba 7, anasema awe na kitambulisho cha umoja. Hizi ni sehemu ya sifa za mwanachama ambaye sisi tunamhitaji. Zimeisha au bado zinaendelea? Hapa zinaendelea. Endeleza mpaka mimi nataka ni. Ukienda namba inaendelea, anasema atakuwa anatoa taarifa ya maendeleo ya kikundi mara moja kwa mwezi. Hapana, nafikiri nimeruka hapa. Kuna kitu nimekiruka kijakeza. Hii inaishia namba 7. Au na kitambulisho cha umoja. Inaishia namba 7 na kitambulisho cha umoja. Namba 7. Sasa sijaona hapo. Mnampima vipi kwamba huyu sasa ana sifa ya kuwa mwanachama ili kuweza kupata hiyo ithibati ya uhamasika? Na nafikiri ndugu mwandishi wa habari, kwa uzoefu mafundi wengi tunafahamiana. Yaani hawezi kutokea mtu tu, mafundi wengi tunafahamiana. Na kwa mujibu wa katiba yetu au miongozo yetu na kupitia kamati ya nidhamu tunatambuana vizuri sana. Kwa hili ni kutoa shaka kwamba hawezi kuja mtu ambaye ana malengo mengine nje ya yale ambayo sisi kama uhamasiki tumejiwekea akafanikiwa. Sasa labda kama hivyo ndivyo, kwa sababu ndio mwanzo huu. Inawezekana kwamba kwenye mwanzo huwezi ukatimiza kila kitu, kila hitaji, lakini kuna mahitaji ambayo ya muhimu. Kwa nini katika katiba yenu pamoja na mambo mengine yote mkaangalia namna ya kuongeza kipengele cha mafundi kwa wanachama, mafunzo kwa wanachama, ili kuweza kupeana ujuzi pia, kwa sababu najua uwezo wa kwako, uwezo wa huyu, kila mmoja tunatofautiana. Sasa ili kuweza kuwaongezea ujuzi wanachama wenu, ili mwanachama akiwa ndani ya uhamasiki awe kama chuo pia cha ufundi. Hilo ulilozungumzia ndugu mwandishi wa habari, sisi tulikuwa tumeshaliona, na ndio maana kwenye katiba yetu inasema tutakuwa tunafanya mkutano mkuu mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo hile sasa itakuwa ni fursa yetu kama si viongozi kutafuta wadau mbalimbali wa chama, especially kushirikiana na serikali, mfano kama VETA waje kutoa semina. Nadhani ulikuwa juzi ni shahidi wakati wa uzinduzi wetu pale. Pia kuna baadhi ya wawakilishi kutoka serikali wanakuja kwa ajili ya kutoa semina mbalimbali. Kwa mfano EULA CCC walikuja kueleza namna bora ya kutunza mazingira ambayo tunaishi kwa ajili ya kuepuka matukio mbalimbali. Kwa hiyo kuondoa shaka, kila baada ya mwaka tutakuwa tuna semina kwa ajili ya mafundi. Nitaka kwamba tuweze kuangalia, sababu tunazo taasisi za ufundi na hii ni moja kati ya fursa kubwa sana ambayo nyie mmeanza nayo, na tuone kwa kiasi gani wao wataweza kujiunganisha na uhamasiki, ili kuona kwamba lao wanakuja kutoa mafunzo wanawafuata hapo mlipo, ama nyie mnaenda huku aliko. Niombe dakika moja tuweze kupata. Okay, sasa tuendelee kwanza, tutakuja kumpata huyu baadaye. Sasa ulikuwa unataka kuongeza kitu? Nataka niongeze tu aliposema mwenyekiti hapo. Kama ulifuatilia vizuri ndugu mwandishi kwenye ile risala, tunasema mwenyekiti, hili pia tuliliomba kwa serikali kama inaweza unganishe na wale watu ambao wao wanajua kwamba wanaweza kutupa elimu sawa kuanzia ufundi, lakini pia ufundi simu, kompyuta na vitu vingine ambavyo vinaendana na tasnia yetu. Kwa hiyo risala pia ilisema kwa mtumiomba serikali tupe kampani juu hiyo ili tuweze kuzalisha mafundi walio bora zaidi. Kwa hiyo nadhani tutazidi kufuatilia na serikali itasaidia pia, lakini sisi wenyewe pia tutazidi kutafuta wapi na wapi tunaweza kupata suluhisho
la kupata walimu ambao watazidi kutufundisha tuwe bora zaidi. Okay. Unataka kuongeza jambo? Labda niongezee hapo tena kidogo kwamba nafikiri swala lako kubwa mtangazaji ni hawa watu wote tumewathibitisha kama kweli ni mafundi. Kwa sababu isije ikatokea tu kwamba sifa ikawa ni kitambulisho tu, kumbe mtu sio fundi, mtu ni muuni. Kama alivyosema mratibu pale, swala la kujuana. Sisi mafundi kwa sehemu kubwa hapa tunafahamiana. Lakini nitaka kusema tu kwenye kufahamiana tunataka tuongezee kitu kingine pia. Tutakuwa sisi kama kamati ya sheria na nidhamu, tutakuwa tunafuatilia mara kwa mara ili kuweza kujua kama kuna mafundi wengine wameingia kwa namna yote ambao pengine hatuwajui, au kuchunguzana sisi kwa sisi kwa namna moja au nyingine. Je, sisi sote ni mafundi kweli kweli, tukiachana na ID. Okay. Lakini pia kitu kingine kuhusu ID, ulizungumzia pale kuhusu utambulisho wa bango. Alizungumzia pale, ile tumeipokea kama ushauri, lakini kazi nyingine ya ID pia ilikuwa ni kuwadhibiti mafundi vishoka. Kwa sababu ukiwa na ID ndio unapata uhalali wa kwenda kununua spare, na wale wanaotuuzia sisi spare wanajua kwamba mtu akiwa hana ID hawezi kuuziwa. Kwa hiyo kama kuna kishoka atataka kununua spare, kwa sababu hawezi kufanya ufundi bila kununua spare. Atanunuaje spare kama hana ID? Kwa hiyo tayari atakuwa kama kishoka amejitoa, sababu hatambuliki. Ila la kwako lile la kuweka nafikiri mwenyekiti kwa sababu yuko hapa na tuna uongozi ambao uko mahiri, uko vizuri, tutafanyia kazi. Na sio mnauza mkaweka kwa bei hiyo tumetolea mfano kama $50,050 ni shilingi milioni 10 na ngapi hizo? 15. Sasa mnauza mkapunguza mkaingiza hata milioni 3-2 kwa mwaka, ni mtaji mkubwa karibu. Labda mheshimiwa mwandishi wa habari, niendelee kutoa hofu kulingana na ile swali lako pia, kwa sababu itakuwa ni vizuri kama tukielewa katiba yetu tatuongoza nini juu ya mtu huyo ambaye atakuja labda atakuwa na nia nyingine. Ukisoma sura ya 3 ya katiba yetu hapa inasema mtu ambaye anakuja kwa ajili ya kujiunga atajaza fomu ya maombi itakayotolewa kwa ada itakayokuwa imepangwa. Dakika moja naona ndio. Haya, tuna mkurugenzi hapa wa chuo cha RDO Mdaburu, RDO Kilolo na RDO Mafinga, Bwana Fides Filipatari. Fides Filipatari, habari za asubuhi? Salama kabisa, habari ya huko ndugu mtangazaji? Asante sana, kwamba tukushukuru sana kwa kuweza kujumuika nasi. Nipo na umoja wa mafundi simu, wauzaji simu na umoja wa wauzaji kompyuta na mafundi kompyuta pamoja na TV mkoa wa Iringa, wanafahamika kama Uhamasiki. Tunataka kuweza kufahamu, huu ni umoja mpya ambao unashughulisha mafundi wote mkoa wa Iringa. Ili uwe fundi simu, ili uwe fundi kompyuta, lazima upitie kwenye umoja huu. Nyie kama chuo cha RDO Mdaburo, RDO Kilolo, RDO Ibwanza na RDO Mafinga, fursa zipi ambazo hawa mafundi wanaweza wakazipata kwa maana ya kuweza kukuza ujuzi ama kwa ajili ya kuweza kuandaa mafundi simu, kompyuta katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Iringa? Karibu, jitambulishe. Asante sana. Naitwa Fidelis Emilio Filipatari, mkurugenzi wa shirika la RDO. Ndio. Tuna vyuo huku Mdabulo, Mufindi, tuna vyuo kule Kilolo, tuna vyuo pia Mafinga pale mjini, Ibwanzi, Malangali na sehemu nyingine. Lakini nimefurahi sana kukuta tuna umoja huo ambao yawezekana moja kwa moja sisi wote tungeweza kunufaika pamoja, yani RDO pamoja na huu umoja wa hawa mafundi. Sisi RDO tunatoa fani 18 lakini ndani mwake kuna ICT na hii ICT inatolewa kwenye vyuo vyote. Manake kwetu sisi basic ni computer na tunafundisha hardware and software. Kwa hiyo ndiko huko unakutana na hawa wataalamu na tuna department ya electronic. Sasa ninaanza kuonja kwamba
mheshimiwa mwandishi, ndugu mwandishi, ninadhani kuna haja sana umefanya jambo zuri sana kutulingi kwa pamoja kusudi hizi fursa na vijana wetu hawa, kwa sababu ukienda kule Mafinga mjini, ukija hapa kijijini Junction, Kidete, unaenda sehemu zingine kule Lulanzi, unaenda pale Kilolo mjini, vimejaa vibanda vya vijana wetu ambao ni wajasiriamali, wanatokana na mafunzo waliopata kutoka kwetu. Na ninaona hiyo fursa kwamba hawa vijana wakitambua huo umoja, basi wanaweza wakawa ni patili. Lakini hata wale wanaotoka huko Iringa wakajua kama wanahitaji electronic technicality, ile ufundi, na unapata certificate kwa sababu sisi tumesajiliwa na NACTVET, tunatoa mafunzo sawa kabisa na VETA, anapata cheti cha mafunzo cha VETA. Kwa hivyo tukajumuika kwa pamoja, wale wanao mafundi katika maana ya masuala ya kompyuta, kwa sababu tunafundisha hardware na software, alafu na electronic. Kwa hiyo ninaliona lina sura njema sana, lakini tuna fani zingine ambazo utake ustake hawa wataalamu wanahitajika. Tuna plumbing. Kwenye plumbing tuna prepayment stations ambazo vijana wetu wamekuja na huo ubunifu wa kuunda mashine ya kulipa malipo ya kabla ya maji, prepayment. Na sasa tayari tumeanza kusambaza mikoa ya Arusha, mikoa ya Manyara, mikoa ya kule Kilimanjaro, mikoa ya Dodoma, Mpwapwa huko, na sasa kinachofanyika pale ni electronic. Kwa hiyo naonja ndani ya field hiyo ya plumbing bado sisi ni daraja, lakini tuna fani zingine, tuna fani za ujenzi. Mle ndani kuna masuala ya kuchanganya rangi, nazo hizi zinahitaji kompyuta. Kwa hiyo ninaonja katika fani hizi 18, hata mtu wa mapishi sasa hivi basic ni kompyuta, na anatakiwa kujua undani wa ile kompyuta, hata imeleta shida kidogo awe na uwezo wa kulipea. Kwa hiyo all in all haya yanapatikana ndani ya RDO. Kwa hiyo fani zetu zote 18 tuna fani za ufugaji nyuki, fani za mifugo na kilimo, tuna fani za ujenzi, tuna fani za ushonaji, tuna fani za ufumaji masweta, tuna fani pia za utengenezaji vikombe vya udongo ceramic, kutumia ardhi yetu, kutumia udongo wetu wa mfinyanzi, kinatoka kikombe cha udongo kama cha Kichina, lakini yote inahitajika electronic. Sasa hawa jamaa, asante sana. Sasa hawa Uhamasiki tuna vijana takriban 300 ambao ni mkoa mzima, hata huko liko kutaja Ibwanzi, Mdaburo, sijui Kilolo wapi, ili kwamba aweze kufanya kazi ya ufundi simu lazima atambulike na umoja huu wa Uhamasiki ambao wanakuwa na kitambulisho. Nyie kama RDO hamuoni kwamba hii ni fursa ya kuweza hawa wakakutana sehemu, mkaja, kwa sababu fundi simu hawezi kukaa muda mrefu, mkaanzisha kozi fupi za kuhakikisha kwamba huyu fundi simu sasa wa mkoa wa Iringa kupitia Uhamasiki anaheshimishwa kwa kuwa na cheti cha VETA, anakuwa na cheti ambacho kinatolewa na RDO ambacho kina sifa kama za VETA, kwamba huyu ni fundi simu, fundi kompyuta ambaye amepitia shule, ili kupitia cheti hicho pia anaweza siku akaacha kazi huku kwa fundi simu akaajiriwa serikalini. Ni kweli mtangazaji, Uhamasiki huu moja nimependa, na sisi tunafungua madirisha kwa wote, tunawakaribisha. Ziko long course, ziko short course, tunawakaribisha sana waungane na sisi, na mimi nitaomba huenda tumechelewa, lakini kama kutakuwa na session zingine tuna uwezo hata wa kuwaunganisha na vijana wetu.
tuna uwezo hata wa kualika waje RDO Mdabulo, waje RDO Kilolo, waje Mafinga, ili waone fursa zinazopatikana pale. Lakini sio hilo tu, ni win-win. Yani tunaweza kunufaika hata sisi, kwa sababu hawa wa vijana tuna uwezo wa kuwajengea umoja, kwa sababu sasa hivi serikali inatoa mikopo ya aina mbalimbali kwa vijana. Kwa hiyo kwa kupitia hii tuna uwezo wa kuunda vikundi vidogo vidogo, na vijana wakawa ni chachu na wakatoa ajira kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo naliona lina sura njema sana. Sisi RDO tunawakaribisha, tupo tayari kufanya nao, na tupo tayari kuwapokea wale wanaotaka mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu. Sasa Bwana Fidelis Filipatari, pamoja na kwamba ni mkurugenzi wa vyuo vya RDO, natambua kwamba wewe ni mwenyekiti wa Nakongo mkoa wa Iringa na mjumbe wa Nakongo Taifa, mwenyekiti wa asasi za kiraia, na hii ni moja kati ya asasi ya kiraia ambayo inadili na mafundi. Wanawezaje kuweza kujiunga na Nakongo ili kwamba fursa zile ambazo zinatolewa serikalini kupitia asasi za kiraia, connection zile ambazo zinatolewa na wahisani kupitia asasi za kiraia, asasi hii ikaweza kunufaika kwa maana ya tehama? Ni vizuri sana umeuliza swali hilo, mtangazaji. Unajua tunachokosa sisi wa Tanzania na hata hasa vijana wetu wa mkoa wa Iringa, wachache wetu, na sisi tunaokaa vijijini, ni connection. Unamshika nani? Na nikisema, kwa sababu tukielekea bila ya 20 na 50, lazima tuweze kufikiria juu ya waikwitu vijana na kwa ajili ya maendeleo. Sasa sisi kama NGO, na niongee kama mwenyekiti sasa wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali wa mkoa wa Iringa, ziko fursa mbalimbali, wako wadau mbalimbali ambao wanataka kucooperate, kuwasaidia vijana, kuwafanya vijana wabaki vijijini, kutaka vijana wawe na entrepreneur, wawe na biashara ndogo ndogo. Haya mashirika yako au wafadhili wako. Na juzi kati tulikuwa na wafadhili wanatoka kule Austria, kuna wengine kutoka Ujerumani. Wanataka vijana ambao wanataka kutengeneza fursa, smart villages. Sasa smart village ni kubadilisha vijiji vionekane kama mji. Sasa kwa kupitia hawa vijana wanatengeneza vikundi kama vikundi, baadaye kikatambulika ndani ya kata. Kikishatambulika ndani ya kata, maana yake ile inaitwa ni CBO. Baada ya hapo, ndani ya wilaya wana uwezo kabisa wa kuandika andiko, wakasajili, kwa sababu kila wilaya tunawasajili kwa ajili ya kama vijana wamejiunga, wameona hiyo ni fursa, wakatengeneza umoja ule ambao unaleta solution kwa jamii, ikawa ni NGO. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, kwa sababu wanajiunga tu wakiwa wale wana umoja wa kutaka kutengeneza solution kwenye jamii. Alafu baada ya hapo wanasajili. Wakishajisajili, kunaitwa wasajili wasaidizi ndani ya ofisi ya maendeleo ya jamii. Wakishajisajili tayari wanakuwa recognized kama wanaenda mkoani, wanakuwa tayari ni NGO, inakuwa na mandate ya kupata ufadhili kutoka kwa dona, kutoka nchi mbalimbali. Unaona bwana, kwa hiyo linawezekana kabisa. Hizo ni fursa. Sasa mwenyekiti, labda mwenyekiti Bwana Daudi, umemsikia mkurugenzi wa RDO, lakini pia mwenyekiti wa mashirika yasiyokuwa kiserikali, na nyinyi tayari hili sasa limeshakuwa shirika, sababu mna katiba ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali, ambapo mmeshaizindua. Mkishaizindua, serikali inawatambua. Ili muweze kutambulika zaidi, lazima muweze kuingia kwenye mtandao huu wa asasi zisizokuwa za kiraia mkoa wa Iringa. Hawa Nakongo, na huyu ndio mwenyekiti wa Nakongo mkoa na mjumbe wa baraza la Nakongo Taifa.
Okay, sawa. Neno kwake, anakusikia. Kwanza mkurugenzi, nashukuru sana kupata fursa hii ya kuweza kuongea na wewe. Mimi kwa jina naitwa Daudi Sebastian Mlenge, ndio mwenyekiti wa uhamasiki. Na pia namshukuru sana ndugu mwandishi kwa kuweza kutukutanisha na wewe, kwa sababu hiyo ni fursa nyingine, na tunakuahidi tutakuja kutembelea ofisini kwako. Lakini nilikuwa tuna swali moja tu la msingi kwenye hayo mafunzo. Hayo ya muda mfupi yanakuwa ni miezi mingapi au wiki ngapi, ili tuone namna ya kuwasaidia vijana wangu kuweza kutambulika, kwa sababu sisi tulikuwa tunahisi kama ni vitambulisho, kumbe tunaweza tukawa tunatoa certificate ambazo zitakuwa, ili utambulike kwenye umoja wetu lazima uwe na certificate na kitambulisho. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo naomba nijue, je, katika hayo mafunzo ya muda mfupi yanachukua ni wiki ngapi au ni miezi mingapi, na gharama zake zinakuwaje, zinakuwa ni shilingi ngapi kwa sisi vijana ambao tuko zaidi ya 300? Pia ni fursa kwenu nyie, na ni fursa kwetu sisi kama vijana kuweza kujiorganize. Asante sana. Asante, niende moja kwa moja kujibu hilo swali. Sisi mafunzo tunatoa yako ya miezi mitatu, tuna miezi 6, tuna mwaka mmoja, na wengine wana dea hata kufanya miaka 3. Hizi level zote wana uwezo wa kupata certificate ambayo inakuwa recognized. Lakini ninachokiona tunaweza kabisa, kwa sababu sasa hivi tunafikiri hata kutoa online, lakini wakifika site inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu tuna uwezo wa kuwahudumia na wanaweza wakawa na long course na short course. Kwa hiyo ninachokiona tunawakaribisha, na ada zetu ameuliza hapo uhamasiki viongozi wao, ndio kwa sababu ni sehemu ya NGO, tunatoa huduma. Tumeanza na 300,000 na hii una uwezo wa kulipa kidogo kidogo. Nyingine vifaa na kila kitu vya kielektronic tunakuwa tumesaidiwa na wafadhili, tutavikuta kwenye field. Okay. Haya nitakuunganisha na mratibu wetu wa mafunzo. Mnaweza mkalitengeneza vizuri kabisa, kwa sababu tunaye mratibu ndugu Obadia Ngaigilo, yuko pale Mafinga. Mnaweza tukajadiliana naye, tukaona namna gani tuweze kutoa msaada zaidi. Cha msingi nyinyi muwe tayari, na mkishakuwa tayari mtakapofika kututembelea, tuna uwezo kabisa wa kujadiliana. Sema kwa ajili ya faida pia ya watazamaji wengine ambao wanatufuatilia, utaje namba yako ya simu, lakini pia na hawa sisi tutakupa namba zao za simu ili muendelee kuwasiliana, kwa maana ya kuwashika mkono ama kuweza kushikana mkono, kwa sababu tayari hii ni fursa ya vijana zaidi ya 300 ambao ili waweze kuwa mafundi simu, kwamba waweze kuwa mafundi simu kompyuta lazima wao wampitia chuo. Na kwa sababu sasa hivi hata madereva, kwamba ili uwe dereva lazima uwe na cheti cha shule. Cheti cha shule, baada ya hapo hao wanatoa kitambulisho, wanatoa cheti kwamba mtu anaheshimika zaidi. Ataweza kaacha hii kazi leo hapa kaenda kufanya sehemu nyingine. Namba zako za simu mkurugenzi? Namba zangu za simu ni 0767 834 245 245. Ninapatikana masaa 24. Ni WhatsApp hiyo unaweza kunipigia, kutuma message ukapiga, nina namba hiyo moja, na muda wote simu yangu iko on. Sisi tukushukuru sana mkurugenzi wa RDO Mdaburo, Kilolo, Mafinga,
lakini pia mwenyekiti wa Nakongo mkoa wa Iringa. Asante sana kwa kuweza kujumuika nasi asubuhi hii. Asante sana, asante, nashukuru kwa nafasi yako. Asante. Sasa hii bwana, ni fursa mojawapo ambayo tuliona kwamba tuweze kuwaunganisha nayo. Nashukuru sana. Yani kwamba wakati mwingine anakuambia ukitaka kusafiri lazima uanze kwanza na uthubutu wa kuianza hiyo safari. Sasa hii ni sehemu moja tu ambayo tumetaka kuweza kuwaheshimisha nyie watu wa mafundi simu, lakini tamani sana kumsikia Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Daktari Dorothy Gwajima. Tutaka kuweza kumsikia hapa, lakini naona tunaweza tukampata wakati mwingine, lakini hichi ambacho tunakiongea hapa, Sawa. nyie mweze mwambie tu chochote Daktari Gwajima hapa atawajibu kupitia comment. Nafahamu kwamba haraka sana anajibu. Nafikiri kwamba mnataka Mheshimiwa Waziri Daktari Dorothy Gwajima kupitia waziri pia wa vijana Joel Nanauka wawasaidieje nyie mafundi simu. Mheshimiwa Gwajima amekuwa akielimisha sana jamii juu ya ukatili wa kijinsia, matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, na nyie ndio ambao mnahusika. Okay. Swala zima la watu wanaodukua simu za watu nini, wanaosambaza message ambazo hazifai, nyie mafundi simu hamwezi kukwepa kuweza kuchochea. Sasa kuanzisha umoja huu kwamba tunakuwa na mafundi simu ambao wanafanya kazi kwa weledi, mafundi simu ambao ni wazalendo kwa taifa lao, mafundi simu ambao wanatunza siri za wateja wao, hawadukui simu, hawasambazi picha za uchi huko mitandaoni, hawasambazi picha za udhalilishaji, ukatili wa kijinsia. Nyie mnakuwa chachu, jukwaa la kupinga ukatili wa kijinsia katika mitandao ya kijamii kuanzia hapa mkoani Iringa. Sasa karibu neno juu ya kwa Waziri Gwajima, nafikiri vitu gani ambavyo mnahitaji nyie kama mafundi simu, mafundi kompyuta, watu wa tehama ndani ya mkoa wa Iringa kuona kwamba mnaheshimishwa? Aliye tayari. Kwanza Sasa hapo unaongea na waziri. Kwanza unaanza kumsalimia Mheshimiwa Waziri. Itifaki hizo. itifaki lazima zizingatiwe. Kwanza mama yetu, manake ukiacha tuko waziri ni mama yetu pia na ndo mlezi wetu. Mama Gwajima. Mimi ni mwenyekiti wa umoja wa mafundi simu Iringa wa Masiki. Okay. Shikamoo mama yetu, na naomba uipokee salamu yetu. Pia kabla tujaanza kukuomba tukushukuru, maana yake juzi tulikuwa tunazindua na tulipata ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Iringa, ndugu yetu Sita, lakini akamtuma mwakilishi wake ambao ni Dasi, ndugu yetu Urasa. Na kikweli kama serikali ilionyesha ni namna gani inavyopenda vijana wake. Na iliahidi kwamba itatusaidia kwa namna yoyote. Na pia uzuri kulikuwa kuna viongozi pia wa manispaa, watuma mwakilishi wake ambao nadhani alikuja msaidizi wa mkurugenzi. Ndio. Na yeye wakatueleza fursa gani kupitia serikali ya awamu ya 6 ambazo zipo. Kwa hiyo kwanza tunafarijika kwa hilo sana. Imeturahisishia sana kabla tujafika huko kwenu juu kabisa, lakini hawa viongozi wengine wametushika mkono kwa namna yoyote. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunajipanga sasa kutumia hiyo fursa ambayo nyie kama serikali mmetupa, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunajikwamua kimaisha, sio kutegemea tu kuajiriwa. Kumbe tukijiajiri wenyewe na misaada mnayotupa tunaweza tukafika. Kwa hiyo mama yetu Gwajima, tunaomba pindi tutakuwa tumekwama, tukija kwako basi utupokee kwa hali na mali. Na pia hata upande wa usalama alikuja RCO na pia alisema atatusaidia kwa namna yote, lakini pia na sisi kama vijana tuangalie ni namna gani ya kuacha vitu ambavyo sio vizuri, kwa sababu sisi ndio wazee wa tehama wenyewe. Sio sisi ndio tunakuwa
kama wachochezi tuwe tunatunza pia siri za wateja wetu. Kwa hiyo tuliambiwa nini ni makosa na nini sio makosa, na pia walitukaribisha kwenye ofisi yao. Kwa hiyo mama, kwa hiyo tunashukuru sana. Haujazungumza namna gani kupitia hii TEHAMA mnaweza mkapinga ukatili wa kijinsia mitandaoni? Wale ambao wamekuwa wakisambaza picha za, baadhi ya mafundi simu wamekuwa wakihusika kusambaza picha, mtoto anapigwa, mtoto anafanyiwa ukatili. Nyie sasa kupitia katiba yenu namna gani mtasaidia kuweza kuwa na mafundi wenye weledi wanaopinga ukatili mitandaoni? Nichangie kidogo hapo. Kwanza kupitia hizi sheria ndogo ndogo tulizojiwekea ili kila fundi au smart au ni nidhamu, mojawapo ni hiyo ambayo tutaingiza kwamba ni marufuku fundi yoyote kuchukua picha aina yoyote, iwe kwa mteja au sio kwa mteja, au kwenye mitandao na kuisambaza kwa nia ovu, kitu ambacho kitaleta taharuki kwa wananchi, kitu ambacho kitasambaza nia ovu kwa wananchi. Hiyo ni sheria mojawapo ambayo tumejiwekea kwamba sisi tu watu wa kwanza kuhamasisha amani, kuhamasisha upendo, kuhamasisha fikra nzuri si potofu, tu wa kwanza sisi katika kusambaza kwenye mitandao je picha ambazo nzuri za maudhui zinafundisha kitu kimoja ambacho na yake kinaitwa upendo na kinajenga amani pia. Na nadhani kupitia hilo tutafanikiwa, kwa sababu ili uwe mwanachama wetu bora lazima ufuate sheria hizo ambazo sisi tumejiwekea. Kwa sisi kama viongozi wa nidhamu tutasimamia vizuri kabisa hizo sheria ambazo tumezielezea, ili kuweza kuwasimamia vizuri au mafundi wenzetu wasitoke nje ya kanuni, na yoyote atakayotoka nje ya kanuni tutamwadhibu kutoka na sheria ambazo tumetoka. Nadhani Mama Gwajima, tunachokiomba kwako pia kupata support kama tuliopata kwa tunafanya ufunguzi kwa chochote kile ambacho kitakuwa kinaenda tofauti kupitia wanachama au tulionao wanakiuka sheria. Pale ambapo tutakuwa tumeshindwa sisi, basi serikali yako pia tuombe tusaidie kuweza kusimamisha vizuri kabisa umoja wetu na kuweka vizuri wanachama wetu, alafu kila mmoja aweze kufuata sheria. Na pasipo shaka kwamba Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Daktari Dorothy Gwajima, hawa ni vijana ambao wameomba hayo na wamepanga kuweza kushirikiana nawe katika kuhakikisha kuwa wanakomesha ukatili wa kijinsia, kuhakikisha kuwa wanakuwa wafundi wazalendo na taifa lao, kuhakikisha kuwa wanakuwa mafundi si wachochezi mitandaoni, wanakuwa wafundi ambao wanaliponya taifa kwa kuepuka mambo ya kichochezi, kuepuka mambo ya ukatili, lakini pia kupitia hii TEHAMA kwamba wanakwenda kujisaidia wao wenyewe kupiga hatua mbele. Sasa sijui kama unajua sasa hivi vikao vya bunge bwana vimeanza kamati zile zimeanza. Sasa nitamani sana Mheshimiwa Joel na Nauka, waziri wetu sisi vijana, ungeweza kumsikia wakati mwingine anakuambia unapokutana na shehe ama unapokutana na askofu mweleze yote. Sawa. Ili sasa wakati tunawasubiri hawa wakiwa tayari wanaweza kutucheki hapa, sasa tuweze kuendelea. Tunapokwenda kufika mwisho tuweze kujua sasa mpango wa nidhamu kwa ujumla. Tumemsikiliza mkurugenzi wa RDO, lakini pia tumezungumza mengi hapa. Mpango wa pamoja kwanza wa kukabiliana na nidhamu, tuje kamati ya nidhamu, tumejipanga vipi kuona kwamba sasa nidhamu inaendelea kuchanua ndani ya umoja huu wa uhamasiki hapa mkoani Iringa? Ndugu mtangazaji, asante. Kama ambavyo tumesema hapo awali kwamba tunayo mikakati mikubwa sana ambayo tumeiweka kuhakikisha swala la nidhamu katika umoja wetu linakuwa swala la kipaumbele, kwa sababu hata tukiwa na mazuri kiasi gani au na mipango mizuri kiasi gani, lakini bila nidhamu hatuwezi kufika mahali popote. Kwa hiyo tumejipanga kama viongozi wa nidhamu, iko timu ambayo iko vizuri kabisa kuhakikisha kwamba swala la nidhamu linakuwepo kati ya fundi na huyu mlaji wa mwisho, kuhakikisha kwamba hakuna tena vile vitendo ambavyo vinakiuka utaratibu wa kazi yetu, lakini pia vinazuia
mlaji huyu wa mwisho asiweze labda kudhulumiwa kama ambavyo wamezungumza wajumbe wengine. Kuna vitendo vile vya kudhulumiwa, kwa mfano mtu anaweza kuleta kifaa chake kama simu au kompyuta. Tumesikia malalamiko mengi yameibuka katika jamii, wateja wanalalamika kuhusu sisi mafundi. Kwa hiyo sisi katika uongozi wetu na katika umoja wetu hatutakubaliana kabisa na hivyo vitendo. Tutafuatilia hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba kazi zetu zinakuwa smart na kunakuwa na usawa kati ya walaji na sisi na hatimaye kunakuwa na furaha na tunahakikisha amani tunailinda. Naam. Okay, karibu. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Nataka nikoti kwenye kifungu cha Biblia, samahani lakini. Biblia inasema tafuteni amani na watu wote. Na ndivyo mema yatakavyokuwa. Kwanza, mtu yoyote ambaye hataki kufuata sheria, mtu yoyote ambaye hana upendo, hatataka amani. Sawa, lazima atavunja sheria. Ndio maana zinatengenezwa sheria ile kuwadhibiti hao watu wanaovunja nini? Wanaovunja amani. Sawa, kwa sisi kama kamati ya nidhamu, mimi nataka niseme kitu kimoja. Tukiachana na sheria, nataka niombe kitu kimoja, wapenzi watazamaji, lakini pia na mafundi. Hebu tujitahidi kwanza, kabla ya sheria haijakubana, jibani wewe mwenyewe kwamba wewe ni nani na unatakiwa uishi vipi na jamii, ili wewe uwe chanzo cha baraka kwa watu wengine, iwe mteja au fundi mwenzako, kabla sisi hatuja kukamata kwenye sheria zetu. Sawa, ili uwe bora kwa wengine. Wewe ni nani? Iheshimu kwa kutenda yaliyo mema, kwa kumfanyia mwenzako, ili na wewe ufanyie yaliyo mema. Ukitenda mabaya na wenzako lazima utafanyia mabaya, na wewe pia utakuwa na sifa mbaya. Kwa kabla hatujaanza kumdhibiti mtu kwa sheria tuliyopanga, kwanza yeye mwenyewe atapigini kwamba ili niende vizuri na wao wenzangu, lazima tuende katika ile umoja tuliokubaliana. Sisi wa nidhamu tunasimamia sheria, lakini hatupendi kumuumiza mtu. Tunataka tuende kwenye haki. Hasa huyu mtu anayejua sheria, na waombeni jamani, fateni sheria ambayo tumeiweka. Kwenu itakuwa ni msaada, kwenu itakuwa mafanikio, kwenu ita upendo kwa fundi mwenzako na kwa mteja pia. Hawa mafundi vishoka, hawa mafundi wezi ambao wanatengeneza vitu kwa kurabisha ili mradi tu apate fedha. Angalia, kuna kesho. Utachukua fedha ya mwenzako leo 50,000 au 60, lakini umefanya kazi mbovu. Utachukua 100,000, umemfungia kioo kibovu. Sawa. Kesho atarudi mteja kwako kilalamika, utamjibu kwa umeshavunja sheria. Lakini kumbe swali liloko ni hili. Mteja akija, kwanza mheshimu, kwa sababu unaishi kwa sababu ya mteja. Kama mteja hayupo huwezi kuishi. Unafungua ofisi kwa sababu ya mteja. Kama mteja hayupo huwezi kufungua ofisi. Kwa kwanza mheshimu yule mteja anayekuja. Mheshimu kwamba ni mteja. Mfanyie kazi iliyo bora. Mfanyie kazi iliyo nzuri. Mnenee maneno ambayo ni mazuri. Kazi imeenda tofauti, akikurudia mara ya pili, mjibu vizuri, jua namna gani unamalizana naye, ili sitokee tatizo. Wewe utakuwa bora. Kesho wewe mteja aliyekuja anaweza kuwa balozi kwa watu wengine, kuletea wateja wengine. Sasa sisi kamati ya nidhamu, wewe ambaye unavunja nidhamu, tutaisimamia sheria yetu, na kitakachofuata tukikuweka kizuizini kwamba tunafika sehemu ya kukuhukumu kwamba kwa sasa hutapata huduma hii na hii na hii, usete malalamiko, kwa sababu tumetunga sheria kwa pamoja na tumekubaliana kuzisimamia. Na sheria hizo ni kwamba kama mtu atakosea katika yale tuliyoweka, tumeweka vifungu kwanza. Namba 1, hatapata huduma kama tulivyokueleza awali, hatapata huduma ya kununua kioo, hatapata msaada wote kutoka fundi mwenzake, kwa hatafanya kazi kwa weledi na kwa uhuru pia. Na sisi hatutamtambua katika raha na katika shida, kwa sababu sisi umoja wa mafundi simu hatusaidiani tu kwenye kutengeneza simu na kuuza kioo, tunasaidiana pia kwenye shida na kwenye raha. Shida hizo, vifo na ugonjwa, au mke wako au mtoto wako au baba yako au mama au mume wako, tunasaidia. Kwa hivi vyote hutavipata na umasiki haitakutambua. Lakini hapa nataka nikaze kidogo. Tunaomba jeshi la polisi litusaidie sisi watu wa nidhamu. Kwa wale wote ambao hawajajiunga kwenye chama cha uhamasiki, kwa sababu tumetengeneza chama cha uhamasiki ili kujidhibiti sisi wenyewe mafundi huko ndani, tuwe mafundi bora, tusiharibu vitu vya watu na wateja tufurahie. Sasa huyu ambaye atatoka kwa maana anakiuka umoja wetu au unakataa umoja wetu ili afanye madhara, ili hizi sheria tulizojitungia kwa sababu ya kulinda kazi yetu ya ufundi ili iweze kuthaminika, anaikimbia. Kwa atataka auwe umoja wetu, atataka auwe chama chetu, atataka kuidhalilisha, lakini zaidi yote atataka walibie watu au wateja vitu vyao. Kwa huyu moja kwa moja ni mwizi, ni mhalifu, kwa sababu hataki kuwa pamoja na sisi. Kwa tunataka hata vyombo vya sheria vitusaidie. Mtu yote ambaye yuko nje na sisi na umoja huu, naomba serikali simtambue, kwa sababu sisi hatumtambui. Wanaharibu kazi huko nje, tunapata tabu sisi.
kila siku makesi haiishi. Tunaonekana si mafundi wauni, tumechoka kuitwa wauni, kwa sababu hizo kazi tunazozifanya zinatusaidia kupata kipato, tuishi vizuri sisi na familia zetu, lakini pia tunaliingizia pato taifa. Ndio. Kwa hatutaki kichafuliwe. Kwa hiyo sisi watu wa nidhamu tumesimama vizuri, tutahakikisha hichi chama au umoja huu wa Masiki tunafika sehemu ambapo kila mmoja ataufurahia kwa kupata faida, si hasara. Na tunataka kwamba hii sura ya mafundi kuitwa ni matapeli huwezi ibadilike, bali kila mteja atuone sisi ni bora na aone hii ni kazi kama kazi nyingine za kuthaminiwa na kuheshimiwa. Asante sana. Okay. Mratibu, Ndugu mwandishi wa habari, kwanza nishukuru tena Matukio Daima, mmefanya kazi kubwa sana. ndio. Tunahamasisha hata kwa wengine pia wafanye mambo kama haya, kwa sababu elimu tunaendelea kuitoa ndo inaendelea kujenga msingi wa utulivu wa taifa letu pia. Ndio. Kwa sababu kwa kweli hatuwezi kukwepa, na hata jeshi la polisi nafikiri tuna haja kuendelea kutupa ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu lengo letu ni jema, Iringa iwe salama, Tanzania iwe salama. Matukio mengi yanaanzia huku chini, kwa hiyo tunahitaji ushirikiano wa kweli kweli ambao utatusaidia kufika kwenye malengo. Kuna swali lile ambalo ulikuwa umeuliza ndugu mwandishi wa habari, nikawa najaribu kuweka sawa, kama utaniruhusu ni kuonyesha kile kifungu kuhusu huyu mwanachama ambaye labda tutamtambuaje amekuja kwa ajili ya kujiunga. Kama utaniruhusu labda ni nitolee ufafanuzi kidogo. Inasema mwanachama atakayekuja kwa ajili ya kujiunga huyu kwanza atajaza fomu ya maombi itakayotolewa kwa ada itakayokuwa imepangwa. Maombi haya ni lazima yapitiwe na kukubaliwa na uongozi, kisha kupitishwa na mkutano mkuu au mkutano maalum. Sasa nikusimamishe kidogo kwamba mmezungumza mengi, mmempongeza Mheshimiwa Waziri Daktari Gwajima kwa kazi ambayo anaifanya, lakini pia namna ambavyo nyie mafundi simu mlivyokubali kuwa wazalendo kwenye taifa, kuacha kutupa picha za kupinga, picha za kuchochea ukatili wa kijinsia, kuacha kuhamasisha vitu ambavyo visivyofaa katika jamii. Sasa tunaye hapa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, shikamoo. Marahaba, habari yako mwanahabari wetu wa Matukio Daima? Nashukuru sana mama, nimefurahi sana kuweza kusikia sauti yangu na wenzangu wako hapa na kusikiliza. Nipo na mwenyekiti, nipo na wajumbe wa kamati ya nidhamu. Huu ni umoja ambao umeanzishwa, umoja wa mafundi simu, wauzaji simu, kompyuta na TV ndani ya mkoa wa Iringa, lakini shabaha yao kubwa kuhakikisha kuwa wanapinga masuala yote ya mmomonyoko wa maadili kwa mafundi simu, lakini pia kuona wanasaidiana serikali kuhamasisha vitu vizuri na si kuweza kuchochea kusambaza mambo ambayo yanachafua taswira ya nchi, kusambaza picha za ngono mitandaoni. Kumekuwa na udukuzi sana kwenye picha za watu, wateja wanapeleka kutengenezwa simu, wafundi simu wanatoa picha za watu kwenye simu za siri wanazisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Iringa wanasema sisi hatutaki kuwa sehemu ya kusambaza maasi kwenye jamii, kuiharibu jamii yetu. Kwa hivyo tukasema kwa ujumbe huu mwema ni vyema mama tukaweza kumsikia ambaye ndiye anahusika na haya. Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Asante sana na kushukuru, na kama wananisikia naomba niwapongeze sana na niwatakie kazi na utu. Tunasonga mbele. Asanteni sana. Kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kujikita kwenye sekta ya ufundi wa teknolojia ya simu na kompyuta na kuanzisha kabisa chama chao huko mkoani Iringa. Hii ni hatua kubwa na inaakisi jamii yenye maono kwenye dira yetu ya 2050 wanaelekea wapi. Wenzetu wameanza kujipanga, lakini nipokee pongezi zao au zenu wote. Ndio. Lakini niwapongeze kwa kuamua kupambana kutokomeza ukatili wa kijinsia na kwa watoto kupitia sekta yao ya utengenezaji wa vifaa vya simu na kompyuta. Ina maana kwamba walichokianzisha Iringa kinatakiwa kiigwe nchi yote, maana mafundi wote wako kila sehemu. Kazini kama hospitalini, ni kama mtu ameleta mgonjwa umtibu. Hata wewe daktari unachukuaje siri zake tena unazipandisha mtandaoni? Hata ina maana kuna watu hawana maadili, ila Iringa wameamua kuwa na maadili. Mimi nawaunga mkono, na siku nyingine nikija huko Iringa nitashuka hapo niwasalimie, nione wanaelekea wapi, hili mwenyewe ni mambo gani, linaingiaje, kama ni kwenye wizara yetu, ni wafanya biashara ndogo ndogo au ni wafanya biashara wakubwa, changamoto zao na mapendekezo yao, na mimi niweze kuwasemea, maana ni eneo taka sana. Hivyo niwashukuru na niwapongeze, endeleeni na moyo huo. Nitashuka siku moja Iringa, nitafika niwasalimie. Karibu sana. Kwa niaba ya wote basi tuweze kusikia mwenyekiti Bwana Daudi,
umemsikia Mheshimiwa Waziri. Neno lako kwa niaba ya mafundi simu. Kwanza mama, shikamoo. Marahaba, ujambo Daudi? Si jambo mama, kwanza tunafarijika sana leo, tuna amani sana kusikia sauti yako. Mimi nimefurahi kusikia kuna kitu kama hiki kikubwa sana huku nchini, nilikuwa sikijui. Na mama, sisi tuko watu 320 mpaka sasa hivi, mafundi simu na kompyuta, na tumesajiliwa kabisa. Good. Na kwanza pia nashukuru sana kwa serikali hii kwa tuweza kusupport, sababu tumezindua juzi tarehe 21 na mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya ndugu Sita, lakini akamtuma mwakilishi wake Dasi. Okay. Ndugu Rasa. Kwa hiyo support yote ya serikali tulipata, mpaka RCO OCD pia alikuwepo. Kwa hiyo mama, sisi tunashukuru sana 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 sana. Sema tunaomba tu support, na siku ukifika mama, tunakuomba sana kwa zile wote utakaofika, basi sisi tuko tayari kama wana umoja kukupokea kwa namna yoyote, ili uongee na vijana kwamba ni vitu gani pia tunatakiwa kama vijana tuvisimamie, na tusiwe ni chachu ya kuwa na mvurugano katika jamii yetu au katika nchi yetu mama. Sawa sawa. Mimi mhesabu nitafika nije niwatembelee. Asante sana mama. Asante sana. Nashukuru. Mheshimiwa Waziri, mimi nikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Matukio Daima. Kwa kweli sisi tukushukuru sana. Ni kwa mara ya kwanza inawezekana tunaongea zaidi ya kuwa mshiriki mkubwa wa Matukio Daima kupitia mitandao yetu, lakini mimi nikushukuru sana. Ni moja kati, mimi sina kipimo cha kupima utendaji kazi wa mawaziri na sina mamlaka hayo, lakini navyokuona, yani kama mimi ndo ningekuwa napima sasa mawaziri bora, mimi ningesema waziri wangu bora wa kwanza Gwajima, kwa sababu nikisema ananisikiliza, lakini kwa sababu anasema mdomo maneno anaumba. Sisi tunaendelea tu kuombea kwa Mwenyezi Mungu afya njema, lakini pia hongera kwa kuendelea kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama anaupiga mwingi, na mama unashiriki kuupiganisha mwingi kuona Tanzania inakuwa salama, jamii inaelewa. Mama, hongera sana. Asante kama mnanipokea hivyo. Mimi nashukuru kama namwakilisha vizuri rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan aliyeniamini. Nashukuru na hicho ndo alichotutuma, na mimi nitaendelea kumwakilisha kwa kadri ya vipaji vyangu, karama zangu zote, maana nimeaminiwa kati ya mamilioni ya watu. Kwa nini simwakilishe vizuri? Kwa hiyo nyinyi nawashukuru Matukio Daima Iringa kwa sababu mnawakilisha pia vizuri kile ambacho Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia. Hatuwezi kufanya kazi peke yetu tukasikika tukawafikia wananchi, lazima tuunganishwe na vyombo vya habari kwa uhuru, tuna haki tu na wao kujiona sehemu ya safari ya maendeleo ya dira 2050. Na nyinyi katika eneo hili mko vizuri, tumefanya naye kazi kubwa na tutaendelea kufanya pamoja na nyinyi kazi wakati wote. Asante sana mama, asante sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Isha. Kwanza yani tayari nimeshapata mwaliko kwamba anakuja Iringa, na akisema anakuja hatani anakuja juzi kati kupitia Matukio Daima kwamba mwenye ulemavu Rukia Makweta kwamba alisema natamani sana kumuona Mheshimiwa Waziri Gwajima Iringa na nije nimpe maua yake. Alifika hapa posta na kwenda kumsalimia kwamba nimekuja kwa mwaliko rasmi wa Matukio Daima uliotoa kupitia Matukio Daima na mimi kama waziri nimeona nije nikusalimie. Lakini hakuishia kumsalimia tu Rukia Makweta, aliishia kuweza kusikiliza changamoto za wenye ulemavu wote eneo la posta. Sasa miongoni mwa watu ambao sasa hivi nimeweza jambo lenu limeweza kuwa kubwa kuweza kuifikia serikali ni mafundi simu Iringa. Tunashukuru sana. Mlikuwa mnategemea mtakuja kuongea na waziri hivi? Hapana. Kwanza labda kila mtu nadhani na mimi naomba sasa nichukue fursa hii, nadhani sasa viongozi na nyinyi sasa tukae tujitathmini. Nadhani kuna watu mtakuwa mmepata mshtuko mkubwa sana. Sasa hii iwe ni fursa na chachu ya kufanya vizuri. Mnapoenda huko muwaambie wapi tunapoelekea na nini tunataka kufanyaje kifanyike. Mimi mwenyewe nimekuwa so excited, sifikiri mama nitaongea
na waziri. Sikujua kama nitaongea na RDO. Sikujua kama nitakutana na nani mkuu wa wilaya. Sikujua kama nitakutana na dasi. Sikujua kama nitakutana na nani Matukio Daima. Kwa kwanza tunashukuru sana. Bwana wewe umetutengenezea pia njia sisi connection. Bila connection ni mtu muhimu sana. Kwanza kupitia huyu watu wa Matukio Daima, mtu wa Matukio Daima ni mtu muhimu sana. Tunakuhitaji sana. Yaani tutakusumbua sana. Yaani mchango wako ni mkubwa kweli katika shughuli yetu. Usiache pale ambapo tunatakiwa kujenga, usiache kutusaidia au kupata wazo, kupata connection unaweza kutuita pia. Lakini kuna mtu Dar es Salaam tunajiunga kwenye Anakongo. Hii Anakongo tulipata Nakongo. Baraza la Asasi za Kiraia Tanzania linaitwa Nakongo, ambazo ndani yake zinabeba asasi za kiraia mkiwemo nyie. Hii sasa hivi nyie ni asasi ya kiraia. Kwa faida ya kujiunga mojawapo, mmesema tumesahau kumuuliza, kwa faida ya kujiunga mojawapo ndani tutamtembelea. Faida za kujiunga na umoja huu ni kubwa. Nilikuwa nataka kuweza kukuonyesha hii ambayo nisema kwamba huyu Waziri Gwajima isome uso kwa uso na rafiki yangu Rukia Makweta, mfanyabiashara mdogo mwenye ulemavu, alinikaribisha kupitia Matukio Daima habari. Nikamtembelea sambamba na wafanyabiashara wadogo wenye ulemavu na aina mbalimbali katika manispaa ya Iringa kwa lengo la kujionea maendeleo ya shughuli zao za kiuchumi na kusikiliza changamoto wanazozikabiliana nazo katika biashara pamoja na kujifikia fursa za uwezeshaji kiuchumi. Pamoja na kusikiliza changamoto zao, nimesisitiza umuhimu wa kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata taarifa sahihi, elimu na mwongozo unaowezesha kufikia fursa mbalimbali za kiuchumi zinazotolewa na serikali. Ziara hiyo ilikuwa baada ya kukamilisha kutembelea miradi inayotekelezwa na BRAC Maendeleo Tanzania pamoja na kikao cha tathmini utekelezaji na miradi hiyo mkoani Iringa. Asante sana Rukia Makweta kwa mwaliko. Nimeitikia wito wako. Mungu akubariki wewe na marafiki wote tulionao hapa na kuchati pamoja. Na sasa mwaliko mwingine ambao amesema kwamba wa kwenu. Sasa nategemea siku hiyo akija Iringa vibe kaa lote. Sisi hatuna shughuli, sisi kama hatuna shughuli. Sio na wasiwasi. Chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu katika hilo kwa kweli sisi hatuna shida katika hilo. Tuko vizuri. Tunajiona kama leo watu wapya. Sana. Yaani sisi ni watu wapya. Kwa mimi yani kwa mimi au tumpigie waziri mkuu. Tuongee na waziri mkuu. Ndio. Nataka yote kwa pupa. Ni viongozi wetu. Hapana, inatosha. Ni viongozi wetu. Inatosha. Na sasa hivi wacha tukajipange na nadhani wameshaona. Ni viongozi wetu hawa. Ujue waziri mkuu ni kiongozi wetu na yeye anapenda kuona vijana mnapofanya mambo kama haya. Mimi nimefarijika sana. Sio mheshimiwa waziri, yaani kwamba mheshimiwa rais, hata mheshimiwa rais anatamani kuona vijana wazalendo na taifa lao, kwa sababu mtu mwingine anajua uzalendo, anachukulia uzalendo kama uchawa. Kwamba mtu kumwambia linda amani anasema acha uchawa. Lakini amani hii ikivurugika ndio mwenyewe huwezi kufanya biashara yako. Sahihi. Mtu anaona kwamba wewe unapozungumzia amani anaona kwamba wewe ni chawa. Sio chawa. Anatamani kuona mnahamasisha maandamano, vurugu. Sasa ukihamasisha vurugu, madhara yake kwamba wewe mwenyewe achilia pale kujiangalia wewe. Angalia mama yako kule kijijini. Angalia yule bibi yako kule kijijini asiweze kutembea. Unamsaidieje? Angalia uzao wako wa baadaye. Mali zako zinaharibiwa. Kwa hivyo swala zima la uzalendo ambalo nyie mmekuja nalo, si Matukio Daima, huwa tuungi mkono tu kila kitu. Tunaangalia malengo ya hili kundi ni nini. Tukiona kama malengo yenu nyie ni maandamano, mkituita bwana Matukio Daima tunaomba mfike, msiki wenyewe. Lakini kama mnahamasisha masuala ya maendeleo kama hivi, kuwaunganisha vijana na fursa kama hivi, kupinga ukatili wa kijinsia, kuangalia vijana fursa ambazo wanaweza kunufaika nazo. Na serikali inatoa pesa, amesema waziri hapa, kwamba kuona kama mmesajiliwa kunufaika na fursa mbalimbali za mikopo. Ipo ipo, ina nguvu, ina power. Ipo kwa ajili ya kuweza kupinga ukatili wa kijinsia. Mtazamaji, basi mimi naona kwamba tuweze kufika mwisho, lakini kuna wale mafundi ambao watahitaji kuweza kujiunga, yawezekana wanatamani kujiunga na umoja huu. Mwenyekiti, karibu uweze kutoa mawasiliano namna ambavyo wakuweza kujiunga na umoja huu. Na labda kuna fundi yupo Dodoma anataka kuweza kujumuika na chama hichi cha mafundi simu mkoa wa Iringa, kuna fundi yupo Morogoro, kuna fundi yupo Mbeya, anahitaji kuweza kujiunga na umoja huu. Anaruhusiwa kwa mujibu wa katiba yenu?
Kwa mujibu wa katiba kwa sasa hivi tunadili na watu manispaa wa mkoa wa Iringa tu. Kwa hiyo tukaona sisi tukaweka kundi kubwa tukashindwa kufuata yale malengo yetu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tupo Iringa tu, lakini tunaomba watu wengine labda mikoa mbalimbali ijifunze kutokana na sisi tulicho kifanya. Waziri amesema hapa kwamba isiwe Iringa tu, kwamba muangalie hichi mlichokifanya Iringa ni kikubwa. Sasa inawezekana kwamba hichi ambacho msijiwekee mipaka pale ambapo inawezekana kuja kuifungua katiba yenu, kuifanyia marekebisho madogo ya katiba, ifungueni kwamba Iringa mmeanzisha. Sababu hii idea wanaweza kaidaka wenzenu, fursa hizi zimetangazwa na waziri. Wanaweza kaidaka wenzenu kwamba wenyewe mkazubao kwa kuta wenzenu wameanzisha chama cha mafundi simu Tanzania. Kwa hivyo lazima hii katiba yenu, hiyo katiba yenu hii hapa, lete katiba. Tuifanyie Lazima uhamasiki. Cha kwanza ambacho mnatakiwa kufanya, kama mjakifanya mnatakiwa kufanya kuanzia leo. Kwenda kwenye tovuti ya BRELA ili uhamasiki. Muweze tena ili uhamasiki muweze kuisajili. Yaani sasa hivi hapa tukimaliza tu mkaisajili uhamasiki. Tena msisajili tu uhamasiki kama uhamasiki hivi, muisajili uhamasiki TZ. Muisajili uhamasiki Tanzania. Siishie tu uhamasiki hivi Iringa. Ongezeni na neno Tanzania. Kwa hivyo muende BRELA mkasajili hilo jina la uhamasiki Tanzania. Mkishaisajili uhamasiki Tanzania, gharama zake sio kubwa. Gharama za usajili sio kubwa. Sio kubwa kiasi hicho. Mkishasajili huko, rahisi sasa nyie kuwa na hati miliki ya jina. Nimekuelewa. Sasa mkiwa na hati miliki ya hilo jina, hakuna mwingine ambaye anaweza akawaingilia akaanzisha kitu kama hichi. Sawa. Itakuwa uhamasiki TZ ni moja tu ambaye chimbuko lake mkoa wa Iringa. Sasa BRELA kwamba wanafanya haya mambo kwa gharama ndogo tu. Usajili kwanza jina. Mkaa mnalilipia ile jina lenu. Sasa nilikuwa namtafuta hapa Athmani, yeye yupo idara ya kodi ya BRELA. Sasa angeweza kuwasaidia kidogo kuweza kujua process zipi mnaweza mkafanya kusajili hii. Kwa mujibu wa waziri ametaka mfanye kazi nchi nzima. Sasa ile jina mmelisajili. Bwana Athmani. Naam. Hapa bwana ni Matukio Daima. Dakika chache zilizopita tumetoka kuongea na waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Daktari Dorothy Gwajima, juu ya umoja wa mafundi simu, mafundi kompyuta na uzaji simu ambao unaitwa uhamasiki, ambao umeanzishwa mkoani Iringa. Sasa akawa anasema kwamba umoja huo anatamani kwa mambo ambayo anafanya, anatamani kwamba ungekuwa nchi nzima. Sasa hawa bwana kikundi chao wamefungua juzi tu na kina watu takriban zaidi ya watu mafundi simu 300. Sasa kumbe hadi hivi sasa hawajasajili hilo jina lao la uhamasiki. Sasa faida mojawapo tu ya kusajili hilo jina na utaratibu ukoje kwa BRELA kuweza kusajili hilo jina. Karibu pia uweze kujitambulisha bwana. Sawa. Majina ndio kama naitwa Athmani Mafuka. Ndio. Kusajili kwenye idara kwenye kurugenzi ya ubunifu. Lakini sasa kwa upande wao manake wanaweza wakasajili kwenye sehemu mbili. Ndio. Kwenye sehemu mbili tatu wanaweza wakachagua, lakini kuna mbili za muhimu za lazima. Sehemu ya kwanza wanaweza wakasajili kama kikundi. Wakisajili kama kikundi kwa maana watasajili jina la biashara ambalo kikundi ambacho kwa sababu wao wako 300, maana watachagua watu 20 ambao ni wawakilishi. Ambao wao watu 20 maana wataweka taarifa zao za NIDA na barua pepe katika mfumo wetu. Kwa maana hilo jina lao litaangaliwa kama lipo au alipo. Kwa kama alipo, basi maana watakuwa na uwezo wa kulilinda kama jina la biashara kwa ajili ya kutambulisha ofisi yao. Kwa ajili ya kutambulisha huduma zao, maana yake inabidi pia wasajili alama ya biashara au huduma. Maana ya trademark, wengine wanasema brand, wengine wanasema nembo. Hiyo itawatia wao kujitangaza kwenye mitandao na sehemu zingine maana Tanzania nzima.
Kwa hiyo hizo ni aina mbili, lakini faida ni kwamba ya usajili, na maana itawasaidia kuweka rekodi zao, na ikitokea kama labda wanataka kukua zaidi na rekodi nzuri wanazo za kumbukumbu za chini zao za kifedha, wanaweza pia kupata benefit kwenda kukopa. Lakini pia ya kupata tenda wanaweza wakapata kwenye mazingira hayo. Lakini pia watu wengine kutotumia maana yake huo utambulisho wao kwa maana ya nembo au jina ambalo hawataka, kwa sababu usajili mwingine anaweza kaja akasajili kwa mwisho wa siku nguvu na utumie wewe kujitangaza, ikawa ni mtu mwingine akakuzuia maana usiendelee baadaye. Ni moja ya faida ya kuweza kujisajili. Ili uweze kukua maana yake lazima uanze na kama tu mtoto anapokuwa amezaliwa, maana yake inabidi apate cheti cha kuzaliwa ili apate huduma nyingine, na ili wewe maana upate huduma za serikali na za kijamii ni muhimu kufanya usajili wa hiyo huduma yako unayotoa au biashara yako unayoifanya. Na gharama zake za usajili kiasi gani na inachukua muda gani kuweza kusajiliwa? Jina la biashara ni 20,000. 20,000. Ala ni 20,000 ambao wanasajili kama kikundi kama cha watu 20 ambao ndio lakini kwenye upande wa trademark au wengine wanaitana nasema branding na nasema nembo, hiyo gharama yake ni 130,000. Kwa jina la biashara ni siku 3. Wengine itakuwa kama kila kitu kiko sawa, maana yake wanaweka usajili utakuwa umekamilika. Lakini la biashara kwa ajili ya ofisi yako, lakini kwa ajili ya kutambulisha huduma zako na bidhaa zako unazozitoa katika jamii, maana yake hiyo ni tunasema ni nembo ambayo itabidi isajiliwe. Kwa maana hiyo nembo inaweza ikawa ni jina lenu peke yake, au inaweza ikawa mna umbo ambao ni logo, maana yake mkajili ya BRELA, unaona. Ambapo hiyo unachukua utaratibu wako, unachukua siku 90, kwa maana kuna siku za matangazo hapo. Pia kuna siku za kuchakata maombi. Hiyo gharama yake ni 130, na hizo 65 ya kwanza, 65 ya pili. Kwa hiyo kitu ambacho cha kwanza ambacho wao wanaweza kufanya ni hiyo jina la biashara ambayo unaweza kulipata kwa haraka. Bwana Athmani, sisi tukushukuru sana kwa elimu hii ambayo tumeipata. Ndio. Na kwa niaba ya BRELA sisi tukushukuru sana, umetusaidia sana katika hili. Asante sana Athmani. Sasa huyo bwana ni ofisa wa BRELA makao makuu. Okay. Na utaratibu ndio huo ambao nakwambia, na madhara yake ya kutosajili hiyo uhamasiki. Nasema narudia tena, mkitoka hapa mkafanye process ya kuomba usajili wa BRELA wa jina la uhamasiki Tanzania. Tanzania. Ili kulinda brand. Vinginevyo tukitoka hapa hizi habari zikishaenea hapa sasa hivi, kuna watu wanaweza watasajili sasa hivi kwa shilingi 20,000 tu. Mmoja kitu utaidhinisha hilo. Mwakazi na alipitisha tu. Hilo linaja mjadala mbele. Ina shida tu mwenyewe hata sasa hivi kitoka anza kusajili. Kwa hivi yani tukitoka hapa kwa hichi ambacho waziri wallahi nakwambia kesho kuna jina la uhamasiki. Nafahamu kwamba hata ndani ya umoja wenu wa uhamasiki kwamba wapo ambao wasiopenda. Ndio. Sasa nyie mnaweza mkajiita uhamasiki, wao wakajiongeza uhamasiki TZ. Akajibakia na jina lake tu. Sasa tusiongee sana haya. Ukisha sajili, wasio tunamaliza hivi kumbe wao wameshasajili. Sasa wewe kishoka usifanye hivyo. Mtazamaji, basi nilikuwa nimwambia mwenyekiti toa tu namba zako kwa ajili ya usitoe namba sasa hivi kwa ajili ya sababu kwamba kipindi kijacho tutakuja kutoa mawasiliano na namna watu kuweza kujiunga na nini, lakini kwa leo huu tam tuishie hapa. Sawa. Tusipunguze wala kuongeza. Sawa. Tukipunguza au kuongeza tunaweza tukaharibu zaidi. Yani hata kuaga sasa hivi hatuagi. Sawa. Lakini kwa niaba tu ya wote bwana, mimi ni Francis Godwin. Asante na kwa heri. Asante sana. Asante sana. Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Safe Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. Safe Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi
na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku. Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza hicho kidato cha 4. Shida ni nini rafiki yangu? Shoga yangu Halima, mwenzangu una kazi, mimi nahangaika siku zote, sina hata ajira shoga yangu. Yaani hata genge lenyewe tu sina. Na una smartphone kabisa unaenjoy, afu unasema kazi huna kweli? Shoga yangu, nifanyeje mie? Kuna watu wanaitwa Isadukilo Entrepreneur. Kwani hujawasikia hao? He? Isadukilo? Ni sahihi kabisa. Kampuni ya Isadukilo Entrepreneur inayojishughulisha na uwakala mkuu wa lipa kwa M-Pesa imekufikia. Nafasi zinazohitajika ni wakala wa mauzo na keshia. Sifa za kijana anayehitajika awe amehitimu kidato cha 4 ama zaidi, awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea, awe na simu janja, smartphone na awe Mtanzania mwaminifu, awe na namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Kumbuka, ajira hii ni kwa kijana yeyote ndani ya mikoa yote ya Tanzania. Tuma maombi yako kupitia barua pepe ya isadukilo@gmail.com ama WhatsApp au kupiga simu namba 0757922555 au 0795742927. Pia waweza kufika ofisini kwetu, tupo jengo la Embala Sasa mjini Iringa, mkabala na hazina ndogo. Halima rafiki yangu, hakika Isadukilo amerejesha furaha yangu. Habari ndo hiyo ndugu yangu. Habari ni Isadukilo Entrepreneur, ajira nje, fursa kiganjani mwako. Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni comfort zone.